Karibu tena, nisikize na unisikize kwa makini. Na kama uko na mahali tunaweza jadiliana, upate nakala hizi. Upate mahali uandike haya maneno. Elewa mtu wa Mungu, nisikize. Zaka sio tendo la kuonyesha kwamba uko mkarimu. Mbali ni tendo la utiifu, la mtu mtiifu. Kwa maana sisi sote tuna deni kwa Mungu kwa sababu ya ukarimu wake mkubwa kwetu sisi. Na kidogo tunachoweza kufanya ni kuwa watiifu kwa yale ambayo ametukabidhi kwa uhuru. Kwa hivyo naweza simama kidete na kusema kwamba katika kanisa la Yesu Kristo hakuna shida ya pesa, hakuna shida la kiuchumi, mbali kuna tatizo la kutii. Na huu ndio ukweli. Hakuna siku moja, hata moja hivi, Mungu atahitaji pesa. Yeye ana mitaa iliyochongwa kwa dhahabu. Ameketi kwenye kiti cha enzi cha dhahabu na mbele yake ni bahari ya kioo. Kwa hivyo ni mimi na wewe ambayo tunahitaji madirisha wazi ya mbinguni juu ya maisha yetu, ambayo inakuwa activated kwa utiifu wetu katika kutoa na ile bora kwa Mungu. Kwa nini nimeleta mada hii? Ni kwa sababu kuna mama katika crusade kule Tanzania magerezani alijaribu kuomba Pastor Ezekiel atoe sadaka yake. Aliomba sana, lakini Pastor Ezekiel akaamua kumpatia some importance za kutoa sadaka na zaka, na hivi ndivyo aliweza kusema. Tumsikize na rudi baadaye. Tunaomba kutoa sadaka leo. Kwa nini? Nikutumie. Sadaka jana tuliondoka nazo. Sasa iliniuma sana, sikulala vizuri. Kwa hiyo leo chukua sadaka. Sini zenu ziko mikononi mwenu. Tunataka japo mchungaji, unachotufanyia na sisi hatuwezi kukulipa tarobo. Wacha tu tuchutoe hata kama kidogo. Mimi kile kinachonifurahisha huwa sio sadaka. Ni yule aliyekuwa na wazimu kupona, wale walio na vyuma kupona. Jana nikishatoka ndio nikaambiwa haukuambia watu watoe sadaka. Na wengine wameleta ng'ombe nini. Nikaambia unajua kuna mtu anaelewa maana ya sadaka, lakini wajua natamani ningekuwa na wiki moja hapo. Sadaka huwa ni faida kwa yule anayetoa. Sadaka ya mtu imebeba shida zake, akipeleka kwenye madhabahu iliyo na mamlaka anafunguliwa sawia na mamlaka ya madhabahu. Sadaka sio utajiri kwa pasta. Sikudanganyi. Nimetoka kwa hoteli nzuri sana, tena walinipeleka kwa ile wanaita presidential suit ama en suit. Sijui wewe changanya hiyo kizungu iko hapa. Tena nikiingia wananiambia welcome to your home. Naangalia my home sioni Yesu. Heri hema na Yesu. Niacheni nikahubiri injili. Tuachie hapo. Sadaka labda mnikumbushe. Mkinikumbusha nini? Sahau vile ulisema umechelewa kidogo. Sasa mimi nilikuwa nataka nitupe sadaka zangu pale, nikaambiwa usi upepo itachukua, kwa hiyo nilienda na nafundisha hivi. Ukiona mtu amechukua sadaka yake anaenda kwenye madhabahu iliyo na nguvu, nenda utume application ya kuajiriwa na huyo mtu. Sikufichi. Nirudie. Wewe uliye na pesa na mali, ukaona haya, umemsikia pastor ameeleza sababu na importance za kutoa. Sasa hebu nikuambie kwa nini pia mimi natoa zaka. Cha kwanza, naamini kwamba it provides kwa ajili ya nyumba ya Bwana. It is only through my sacrifice that it will provide something in the house of the Lord. Inaeleza Mungu bado namtumainia sadaka yangu.
inajenga ukingo katika maisha yangu kwa Mungu kujaza. Inanikumbusha kuwa mimi sio chanzo changu. Hiyo ni ya nne, natumai unaandika. Inaunganisha pesa zangu na kusudi la ufalme. Inaipa kazi yangu umuhimu wa milele. Ya sita hiyo, ya saba inasema hivi. Inabadilisha pesa yangu kuwa mbegu. Na mnajua, mbegu ikiwekwa mchangani lazima itaota. Inavunja uchoyo na kujitegemea kutoka moyoni mwangu. Naacha kuwa nasema it is my power, it is my work, it is... No, sadaka yangu inanikumbusha kwamba it is God who has provided for me. Inawacha kila kitu katika maisha yangu kujua kwamba Mungu ni wa kwanza. Everything that I have first to bring to the altar of God. Wewe kama binafsi, unatoa sadaka? Na kama unatoa, why? Ebu ni komentia pale chini kwa nini unatoa sadaka. Kweli ya kuonana, usisahau kusubscribe, kulike, comment chini ya video hii na kuweka bell notification on. Ndiposa napo post video related na injili, utakuwa mtu wa kwanza kuipokea. Mama Radi hapa.